Pipeline kaunti ya Nakuru wanaishi kwa hofu baada ya chui wanaotoka katika mbuga ya wanyamapori ya Nakuru kuwavamia mara kwa mara. Chui hao ambao walinaswa kwenye kamera ya CCTV wiki hii aliwavamia na kuwaua mbwa watatu. Kulingana na wenyeji hao, usimamizi wa mbuga ya Nakuru umepuuza kilio chao na haujafanya lolote kuwadhibiti chui hao. Wanahofia maisha yao na kuwataka maafisa wa huduma za wanyamapori kuwajibika. Afisa mkuu wa mbuga ya wanyama ya Nakuru, Cheriot Chepkonyi, amesema kuwa maafisa wa kwa wanashika doria usiku kucha. Nataka kusema tungepata usaidizi kusuia huyo chui. Huyo ni mnyama mbaya sana. Tuko na watoto, tuko na kondoo, tuko na ng'ombe. Tulipoteza mbwa aina ya Belgian Moose na tukareport kwa KWS. It was around March this year. After that, we were given a trap to catch it, but we didn't manage to. Hiyo mtego venye imeundwa ati tunaambiwa tutafute kichwa mbuzi ama nyama. Tunato mpaka tunastuka, tunauliza kweli chui anaweza kula nyama yenye imewekwa hapo hivyo. Sio sisi, hiyo sio hatua yetu kuchukua kwenda kutafuta kwenye itaweko hapo ndani. Ni wao.